wa Masai hamjambo. Asholing. Mimi nimekuja hapa kuungana na ndugu yetu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Governor wenu na viongozi wengine wote walio hapa kwa mambo ya BBI. Inji yetu imekuwa na changamoto kubwa. Wakenya wamechukiana kwa muda mrefu. Wakenya wamepigana. Tumepoteza maisha. Tumeharibu mali. Kwa sababu ya ukosefu wa Wakenya kuja pamoja na kuelewana. This BBI is now the final solution kwa shida za inji yetu. Tunataka kuona yale nimesikia hapa yote. Kila jamii za Kenya, wamaa wakiwemo, wapewe heshima yao na nafasi yao katika inji yetu. Iwe kabila ndogo, iwe kabila kubwa, lazima kuwe na heshima na nafasi kwa kila mtu. To enjoy the freedom of our hard-earned constitution. Na leo tukiwa hapa, mimi naunga mkono yale yalitolewa na BBI report na kuendelea kuiboresha. Nimealikwa kwenda kuongeza maoni niliyopeana kama chama na kama kiongozi. Nyinyi wamani wakarimu sana. Hata kule Bungoma ninatoka, niko na marafiki zangu, tunakaa majirani, mwingine anaitwa Ole Sengatet, mwingine anaitwa Ole Kumogir, mwingine anaitwa Ole Lakaken. Sio ni majina yenu, lakini ni majirani, tumeshikana, tunatembea pamoja. That is the Kenya we want. And we want, ndugu Raila, what you did with Mheshimiwa Uhuru, even those who are reluctant to embrace can see clearly that that is the way to go. Because there's no alternative but the unity of the people of this country. Tunataka kuona katika BBI electoral justice to be looked at very carefully. Ili tusiende kwa kura tena, watu wakianza kufunga virago kurudi kule walitoka. Tusiende kwa kura tena, watu kulala na mapanga na bunduki kwa vitanda yao. Because they don't know what is going to come next. Tusiende tena kwa kura, aliyeshindwa ashinde, aliyeshinda ashindwe. Kwa sababu ya injustice. That is the root cause of our problem. And once we solve that, like Kwame Nkrumah said, first seek ye the political kingdom, the rest will follow. Mzee Moya alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Tukiwa na siasa mzuri ya heshima, ya kuheshimu kila mtu, nataka kuona El Mola akiwa kwa meza ya uongozi. Nataka kuona El Chamus kwa meza ya uongozi. Nataka kuona Muteso kwa meza ya uongozi. Nataka kuona Mukuria kwa meza ya uongozi. Nataka kuona Msabot kwa meza ya uongozi. Hata Makonde, kila mtu. That is the only day that we will be proud as a big happy family called Kenya. La mwisho, katika BBI, as we push the agenda of national unity, lazima pia turekebishe appetite ya inji yetu kukopakopa pesa inje ambayo hatuwezi kulipa. Uchumi wa inji hii lazima tuangalie. Hawa vijana lazima tujenge uchumi ndio wapate kazi. Whether they employ themselves, it must be an enabling economic environment. Kwa hivyo katika BBI,
We must put a proper ceiling as to how much the government of the day can borrow against our GDP. Ndiyo tuweze kulinda inji yetu sawa sawa. Mwisho kabisa naunga mkono mambo ya kuprotect mazingara, mau, na zingine zote Tobiko ametaja. Don't compromise Tobiko on the issue of protecting our water towers, because that is our future. Asante sana.